Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana asifiweze kusimama, tuanze ibada yetu kwa maombi. Baba na Mungu wetu mfalme ishie milele, tunaendelea kushukuru kwa ajili ya wema wako na fadhili zako. Jehova tunasema ni asante, tambali umetufikisha. Tangia asubuhi Baba tunaona uwepo wako, tunakushukuru Mungu mwema. Hata tunapoingia katika ibada hii ya Kiswahili, Baba tunaitisha uwepo wako. Roho Mtakatifu andamane nasi hadi tamati. Na katika jina safi la Yesu nimeomba hata na kuamini. Amen. Bwana Yesu akae nanyi. Tumekusanyika hapa kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Tulisifu jina takatifu la Bwana Yesu na kusikia neno lake. Tumekuja tushirikiane habari njema za utukufu na neema zake. Pia kuombea mahitaji yetu na wanaoteseka kote duniani. Kadhalika tufurahi katika pendo na amani yake. Tuwarithi wa baraka za Mungu. Tunafanywa upya kwa njia ya Roho wa Mungu. Yeye amejaa neema na huruma, hakasiriki upesi. Ni mwingi wa fadhili daima, yu tayari kuacha kuadhibu. Uitafute furaha yako kwa Mwenyezi Mungu, naye atakujalia unayo amani moyoni. Wapenzi, tukisema kwamba hatuna dhambi, tunajidanganya wenyewe na ukweli haumo ndani yetu. Lakini tukiziungama dhambi zetu kwa toba na tumaini, Mungu ni mwaminifu na wa haki, naye atatusamehe dhambi zetu na kututakasa uovu wote. Kwa hiyo na tuungane mbele za Baba yetu wa mbinguni tuketi. Baba uishie milele, Mungu wa wazazi wetu wa kale, mbele zako vitu vyote vinatetemeka, bali kupitia kwa mwanao twakaribia kiti chako cha enzi. Tumeasi na kukataa kutenda mema, mioyo yetu imelemewa na dhambi. Turehemu ewe Bwana, usituhesabie makosa yetu, tujalie furaha ya msamaha na utuangazie mioyoni mwetu utukufu wa yeye aliyekufa na kufufuka kwa ajili yetu, Yesu Kristo Bwana wetu. Bwana mwenye rehema, utujalie msamaha wa dhambi zetu na amani, tuwe huru kukutumikia kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Wamebarikiwa wakao nyumbani mwako ewe Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Utukufu uwe kwa Baba aliye asili ya vitu vyote. Bwana Mungu wetu milele, haleluya. Tushirikiane. Nitaingia lango lako na sifa moyoni. Nitaingia kwa shangwe tuweze kusikia zaburi ya siku. Zaburi iliyotengwa kwa siku ya leo ni Zaburi 145. Zaburi 145. Psalms 145.
Wote kwa pale nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Ee Mungu wangu mfalme, nitakutukuza, nitalihimidi jina lako milele na milele. Kila siku nitakuhimidi, nitalisifu jina lako milele na milele. Bwana ndiye mkuu mwenye kusifiwa sana, wala ukuu wake hautambulikani. Kizazi kwa kizazi kitayasifu matendo yako, kitayatangaza matendo yako makuu. Nitaifikiri fahari ya utukufu wa adhama yako na matendo yako yote ya ajabu. Watu watayataja matendo yako ya kutisha, nami nitausimulia ukuu wako. Watalihubiri kumbukumbu la wema wako mkuu, wataimba haki yako. Bwana anafadhili, ni mwingi wa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema. Bwana ni mwema kwa watu wote, na rehema zake zi juu ya kazi zake zote. Ee Bwana, kazi zako zote zitakushukuru, na wacha Mungu wako watakuhimidi. Wataunena utukufu wa ufalme wako na kuadhimia uwezo wako, ili kuwajulisha watu matendo yake makuu na utukufu wa fahari ya ufalme wake. Ufalme wako ni ufalme wa zamani zote, na mamlaka yako ni ya vizazi vyote. Bwana, huwategemeza wote waangukao, huwainua wote walioinama chini. Macho ya watu wote ya kuelekea wewe, nawe kuwapa chakula chao wakati wake. Waufungua mkono wako, wakishibisha kila kilicho hai matakwa yake. Bwana ni mwenye haki katika njia zake zote, na mwenye fadhili juu ya kazi zake zote. Bwana yu karibu na wote wamwitao, wote wamwitao kwa uaminifu. Atawafanyia wamchao matakwa yao, naye atakisikia kilio chao na kuwaokoa. Bwana huwahifadhi wote wampendao, na wote wasio haki atawaangamiza. Kinywa changu kitazinena sifa za Bwana, wote wenye mwili na walihimidi jina lake takatifu milele na milele. Utukufu una Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, ulivyokuwa hivyo sasa hata milele milele. Amina. Somo toka katika Agano la Kale napatikana katika kitabu cha Isaia sura ya 54 kuanzia mstari wa kwanza hadi 14. Somo la kwanza napatikana katika kitabu cha Isaia 54 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 14. Nitasoma. Mwenyezi Mungu asema hivi: imba kwa shangwe, ewe uliye tasa, wewe ambaye hujapata kuzaa, paza sauti na kuimba kwa nguvu, wewe usiyepata kujifungua mtoto. Maana watoto wako wewe uliyeachwa watakuwa wengi kuliko wa aliye na mume. Panua nafasi hemani mwako, tandaza mapazio hapo unapoishi, usijali gharama zake. Zirefushe kamba zake na kuimarisha vikingi vyake, maana utapanuka kila upande. Wazao wako watamiliki mataifa, miji iliyokuwa mahame itajaa watu. Usiogope, maana hutaaibishwa tena, usifadhaike, maana hutadharauliwa tena. Utaisahau aibu ya ujana wako, wala hutaikumbuka tena fedheha ya ujana wako. Muumba wako atakuwa mume wako, Mwenyezi Mungu wa majeshi ndilo jina lake.
Mtakatifu wa Israeli ndiye mkombozi wako, yeye aitwa Mungu wa ulimwengu wote. Yerusalemu, Mwenyezi Mungu amekuita tena wewe. Kama vile mke aliyeachwa na kuhuzunika, mke aliyeolewa akiwa kijana akaachwa, Mungu wako anasema, nilikuacha kwa muda mfupi tu, kwa huruma nyingi nitakurudisha. Kwa hasira nyingi nilikuficha uso wangu kwa kitambo, lakini kwa fadhili za milele nitakuonea huruma. Mimi Mwenyezi Mungu, mkombozi wako, nimesema. Nitafanya kama nilivyofanya wakati wa Noa. Wakati ule niliapa kwamba sitaifunika tena ardhi kwa gharika. Basi sasa naapa kwamba sitakukasirikia tena, wala sitakukemea tena. Milima yaweza kutoweka, vilima vyaweza kuondolewa, lakini fadhili zangu hazitakuondoka. Agano langu la amani halitaondolewa. Mimi Mwenyezi Mungu nikuhurumiaye nimesema. Ewe Yerusalemu uliyeteseka, uliyetaabishwa na kukosa wa kukufariji, nitakujenga upya kwa mawe ya thamani. Misingi yako itakuwa ya johari ya rangi ya samawati. Minara yako nitaijenga kwa mawe ya akiki, milango yako kwa almasi, na ukuta wako kwa mawe ya thamani. Watu wako watafunzwa nami, Mwenyezi Mungu, wanao watapata ustawi mwingi. Utaimarika katika uadilifu, utakuwa mbali na dhulma, nawe hautaogopa kitu. Utakuwa mbali na hofu, maana haita kukaribia. Na hilo ndilo neno la Mungu. Hallelujah, praise Thank you.
Thank you.
kiwa kitu. Bwana ni mchungaji wangu, nami sitapungukiwa kitu. Akashuka kwa wafu, siku ya tatu akafufuka kutoka kaburini, akapaa kwenda mbinguni, na sasa ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja tena kuwahukumu watu walio hai na waliokufa. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu ulimwenguni kote, ushirika wa watakatifu, msamaha wa dhambi, ufufuo wa mwili na uzima wa milele. Amen. Bwana Yesu wakae nanyi. Kae nami pia. Natuombe. Jina lako litukuzwe, ufalme wako uje,
utakaa na kufanyika duniani kama mbinguni, utupe leo chakula chetu cha kila siku, utusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Ee Bwana, utuonyeshe rehema zako. Ee Bwana, umuongoze rais wetu, mpe hekima na hekima, wahudumu wako wakutumikie kwa uaminifu, na wateule wako kwa furaha. Katika bonde na giza kuu, gongo lako na fimbo lako litatumika. Kama miti iliyo kando kando ya maji, utupe tunda la Roho wako Mtakatifu. Tujalie tuwe chumvi ya dunia na kama nuru ya ulimwengu. Utukufu wako uijaze dunia yote kama maji yanavyojaza bahari. Sala ya siku. Na leo ni Jumapili ya 19 baada ya Utatu, ama Jumapili ya 20 ya Pentekoste. Tuweze kusoma hiyo sala kwa pamoja. Baba, katika jina la Yesu, tunashukuru kwa kutufundisha ya kwamba amri kuu kushinda zote ni kukupenda wewe na kuwapenda majirani zetu. Na ingawa tunashindwa mara kwa mara kutimiza masharti haya, matumaini yetu ni kwa Yesu Kristo Bwana wetu, ambaye pekee awezaye kutufanya tuwe tulivyokupasa. Tusaidie ewe Bwana, kwa utukufu na heshima ya jina lako. Amen. Sala ya kuomba amani. Mungu mwenye enzi na uishie milele, Baba na mfalme wa amani, katika utulivu na kujirudi twaokolewa, katika ukimya na tumaini twapata nguvu. Utupe baraka za kutaka kuwa na maridhiano na amani, na furaha ya kutafuta haki. Tuondolee mioyoni mwetu dhiki na taabu zote, uyafanye maisha yetu yashuhudie uzuri wa amani. Tunakuomba kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Sala ya kuomba neema. Ee Bwana Baba yetu wa mbinguni, Mungu mwenye enzi uishie milele, uliyetujalia tuione siku hii salama, utulinde leo kwa uwezo wako mkuu, usianguke katika dhambi wala tusiingie katika hatari yoyote, lakini matendo yetu yote yaongozwe na wewe. Tiatende siku zote yaliyo ya haki mbele yako, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe imba, ni wewe, ni wewe.
ya kuombea taifa letu. Mungu mwenye enzi uyatawalae mataifa yote na kuyahimilisha kama utakavyo, tunakuomba umbariki na kumwongoza rais wetu na viongozi wote wa taifa letu, ili siku zote watumie mamlaka uliyowakabidhi kwa ajili ya kuleta amani duniani na kwa faida, heshima na ustawi wa taifa letu na kwa wema wa kanisa lako takatifu. Twaomba haya kwa Kristo Bwana wetu. Amina. Sala ya kuombea kanisa na wahudumu. Mungu mwenye enzi uishie milele, ambaye kwako pekee nguvu zote zatoka, uwape roho ya neema na uzima maaskofu wetu na makasisi na mashemasi na watu wote waliokabidhiwa uaminie baraka yako kama umande, ili wakupendeze kwa kweli. Utujalie hayo, ee Bwana, kwa ajili ya heshima na mwombezi na mpatanishi wetu Yesu Kristo. Amina. Kwa wakati huu kwa ukimya, tutapeleka maombi ambayo hatujayapeleka kwa Bwana kwa ukimya. Tuombe. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Sehemu ya 28. Kimya chako hakizuiliki. Uwepo wako ni furaha isiyo kifani. Watu wanapotafakari, tuwainua mbele zako na kuomba uwapokee, uwape uzima wakati wa ugonjwa, uhai wakati wa mauti, nguvu wakati wa unyonge, mwanga wakati wa giza. Kwa miujiza yako unajitwika upungufu wao na unawashirikisha amani yako milele. Amen. Sehemu ya 29, tutaomba sala ya Chrysostom takatifu kwa pamoja. Mungu mwenye enzi uliyetupa neema wakati huu tushirikiane kukuletea maombi yetu kwa moyo mmoja. Umeahidi ya kwamba watu wawili au watatu wakusanyikapo katika jina lako utawapa mahitaji yao. Uyatimize sasa, ee Bwana, maombi ya watumishi wako kwa jinsi itakavyofaa, ukitujalia tuijue kweli yako katika ulimwengu huu na uzima wa milele katika zamani zijazo, kwa Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tuweze kusalimiana katika uwepo. Haleluya. Wakati huu nitawapa wageni wetu waweze tu kutusalimia wakipunga mkono na labda kusema tu jina. Wewe ni mgeni wetu, amina. Kwa sasa nitamkaribisha mchungaji atusalamie. Naona mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Tukutendeleza. Nimeokoka asubuhi ya leo, nashukuru Yesu. Jina langu ni mchungaji Walter Mdogoro. Walter Mdogoro anahudumu katika kanisa la Kianglikana, na kwa neema ya Bwana mimi ndiye nasimamia teolojia ya enezi TOTE. Niko kwa ofisi ya Archbishop wa Kenya, na mimi ni mwalimu pia wa chuo kikuu na chuo cha kati cha Chicago. Nimependa tulio kuomba nanyi hapa, na tena baadaye kwenda kuomba na jamii ya Karibu.
baada ya dada yetu Lawrence kupoteza mama yake. Kwa hivyo Mungu awabariki sana tunapoendelea na ibada. Asante. Tupige makofi. Wakaribishwa tena na tena mchungaji. Karibu St. Monica. Mchungaji mpika wetu Reverend Alex ako live. Na sasa tuko na Reverend Benson Kigunyo. Asanteni kwa fursa hii, nitawapatia praise and worship. Waje watupatie sifa kabla hatujamkaribisha mnenaji. Asanteni. Bwana Yesu asifiwe. Situamke tumsifu Bwana. Yeye anaitwa Mungu. Hakuna Mungu mwingine kama Mungu ambaye tunamwabudu siku ya leo, ambaye tutamwabudu kesho na hata milele. Bwana asifiwe. Shangwe mikele gele na makopi kwa
peke yake anastahili. Hallelujah. Wote mapigia wanadamu makofi. Je, tukisema tumpigie Yesu makofi, mbona hatupigi makofi jamani? Hebu piga makofi mazuri kwa Yesu. Hallelujah. Peke yake anastahili. Tunaenda kwa Mungu kubariki jina lake. Yeye peke yake anastahili sifa kutoka katika kilindi cha mioyo yetu. Haleluya. Tunakupa sifa, tunakuinua, tunakubariki wewe mwenye enzi. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Tunajiachilia mbele zako siku ya leo. Jinsi tulivyo wanyonge, tunahitaji Bwana ukatujaze, ukatuhuishe katika jina la Yesu Kristo. Damu yako peke yake ya thamani iliyomwagika msalabani kwa ajili yetu, ikatutakase, ikatuoshe, ikatufanye kuwa wapya mbele zako katika jina la Yesu Kristo. Tunakupenda Baba, tunakuwa Mungu, tunakushukuru Bwana, wewe uliye mtakatifu wa watakatifu. Utumie kwa utukufu wa jina lako.
kwani nimeomba haya kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Bwana asifiwe. Hallelujah. Praise the Lord. Kwa majina naitwa Beatrice Majale. Nimeokoka mchana wa leo, napenda Yesu kama Kristo mkombozi wangu. Na namshukuru Mwenyezi Mungu hata kwa hii fursa amenipatia tuweze kushirikiana neno lake siku ya leo. Ninaomba tutaweza kubarikiwa pamoja. Amen. Hallelujah. Kichwa cha neno la leo ni upendo gani huu? Upendo gani huu? Bwana asifiwe. Unaweza kuambia mwenzako aliye karibu na wewe ni upendo gani huu? Tutatafakari kutoka kitabu cha Isaiah 54 ambalo tulisomewa na nitalisisitiza kuanzia mstari wa 5 and 6 ambayo inasema, Muumba wako atakuwa mume wako, Mwenyezi Mungu wa majeshi ndilo jina lake, Mtakatifu wa Israeli, ndiye mkombozi wako, yeye ataitwa Mungu wa ulimwengu wote. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Muumba wako atakuwa mume wako. Amen. Wakati mwingi tunakabiliana na shida na tunakimbilia sehemu zisizofaa ama mahali pabaya. Tunashindwa kumtazamia Mwenyezi Mungu ambaye pekee ako na uwezo wa kutusaidia. Tunapaswa tuache kukimbilia kwa mikono ya binadamu na wale ambao hawawezi kujali maslahi ya mioyo yetu. Binadamu sio mkombozi wako. Bwana asifiwe. Sisi sote ni wapokeaji tu wa huruma na neema za Mwenyezi Mungu. Na ni Mungu pekee anayeweza kukusaidia na kukutoa katika maisha ya unyang'anyifu, maisha ya abuse, maisha ya kuchanganyikiwa, maisha ya laana ambazo tumezipitia katika siku zetu zote za nyuma. Praise the Lord. Mungu ana uwezo kukuimarisha na kukutoa katika maisha ya abuse, ya curses na frustrations ambazo umezipitia maishani mwako. Praise be to God. Mungu anatamani kukuletea uponyaji kamili ili uweze kuwa mzima katika maisha yako, ndani ya mwili wako na moyo wako. Usikimbilie basi mikononi mwa binadamu kwa uponyaji ambao unatoka kwa mikono ya Mungu peke yake. Praise the Lord. Verse 5 inatukumbusha ya kwamba Muumba wako atakuwa mume wako. Hii ina maana ya kwamba hata kwa wale wanaotazamia ndoa au kwa wale ambao wameshaolewa, wingi wa kile ambacho uko nacho ambalo unaweza kutoa ama kupeana ndio sababu unastahili uolewe. Praise the Lord. The much that you are able to give is that which you should look into wakati unataka kuolewa ama unatazamia kuolewa. Praise the Lord. Ukimtafuta mwenzako kulingana na kile ambacho utaweza kukipokea, basi utasikitika sana, kwa sababu ukamilifu halisi unatoka kwa Mwenyezi Mungu peke yake. Praise the Lord. Ukamilifu kamili unapatikana kwa Mungu peke yake. So if you look to somebody, ukiangalia mwenzako, ukifikiria utaweza kupata hiyo ukamilifu, utasikitika. Bwana asifiwe. Ni vyema tujikumbushe ya kwamba maeneo mengine ndani yetu yametengwa kwa ajili ya Mungu peke yake. Yeye pekee ndiye ako na uwezo wa kutuponya na kutujaza kama vile anavyoweza. Ndio maana neno mume limetumika kwa hili kitabu cha Isaiah 54. Praise God. Maisha yako yanaweza kuleta machozi mengi, lakini hautaweza kuyaepuka, kwa maana ni sehemu ya mapito yetu kama binadamu. Problems, tears, zote ni part of life. Praise the Lord. Lazima tuzipitie. Raha na maumivu, mwanga wa jua au mvua, zote zinaingiliana na maswali au issues za life.
ambazo waume au mababa zetu asili hawawezi kutuponya. Praise be to God. Kwa hivyo ukitaka kujua mahali unaweza kukimbilia wakati wa nyakati za magumu, mkimbilie Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yeyote ambaye Mungu anamtuma maishani mwako, iwe ni rafiki yako, iwe ni mpenzi wako, watazuiliwa na kunipaka kwa kuwa hao ni binadamu. Wanaweza kukupa kiwango cha faraja kidogo, lakini Kristo ndiye pekee ataweza kukupatia suluhisho kwa shida zako zote na changamoto unazozipitia. Bwana asifiwe. Verse 10 inatuambia kwamba milima yaweza kutoweka, vilima vyaweza kuondolewa, lakini fadhili zangu hazita kuondoka. Agano langu la amani halitaondolewa, kwani mimi ni Mwenyezi Mungu nikuhurumiaye, nimesema. Haleluya. Bwana asifiwe. Praise be to God. Milima vyote vitaondolewa, but ahadi ya Mwenyezi Mungu na upendo wake hautatoka kamwe. Praise be to God. Katika maisha yetu kuna milima na vilima ambavyo tumeviamini. Tumeweka hali ya usalama kwa kazi zetu, kwa ndoa zetu, kwa wazazi wetu, kwa watoto wetu na hata marafiki. Tumeamini ya kwamba hakuna linaloweza kututikisa kwa sababu yao, kwa sababu tumesimama nao. Lakini kuna nyakati ambapo ngome hizi vitaweza kutolewa mbele zetu. Hizi vitu zote zenye tumeshikilia zitaweza kutuacha at some point in life. Praise be to God. But Mungu anatuahidi ya kwamba upendo wake na fadhili zake hazitaondoka kamwe mbele yetu. Bwana asifiwe. Kanisa, katikati ya kila hali unalolipitia leo yenye imekutoa matumaini, unaweza kuwa na uhakika ya kwamba neema na fadhili ya Mwenyezi Mungu iko pamoja nawe. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Yeye pekee ndiye ataweza kukurejesha na kutimiza ahadi yake maishani mwako. Unapofikiria kwamba matumaini yako yote yamepotea, atakurudisha kwa upendo na kukuimarisha kwa haki. Hii ni according to verse 8. Atakuimarisha na kuinue kwa haki. Verse 8 inatuambia, kwa hasira nyingi nilikuficha uso wangu kwa kitambo, lakini kwa fadhili za milele nitakuonea huruma. Mimi ni Mwenyezi Mungu mkombozi wako, nimesema. Haleluya. Unapofikiria kwamba matumaini yako yamekwisha, mwangalie huyu Mwenyezi Mungu. Praise be to God. Kwa hivyo tuweze kumkaribia Mwenyezi Mungu siku ya leo, kwa kuwa yeye ana kusudi ya kutuinua. Hawezi kutusaliti, hawezi kutoa siri zetu, hawezi kutuaibisha milele. Bwana asifiwe. Ukimtegemea atakuinua. Wakati unapojihisi kuwa uko hatarini, uponyaji wake utapita katika maisha yako. Upepo unaweza kukusukuma, maelfu wanaweza kuanguka upande wako, lakini upendo wa Mwenyezi Mungu na amani yake itakuzunguka kwa nyakati zote. Praise the Lord. Hii ni according to Psalms 91 verse 7. Na nitasoma Zaburi 91 mstari wa 7. Hata watu elfu wakianguka karibu nawe, na elfu kumi kuliani mwako, lakini wewe halita kukaribia. Praise the Lord. Amen. The terror will not come near you. Destruction will not drop nigh to you. Bwana asifiwe. Atakuhifadhi. Hallelujah. Kwa hivyo tuko salama mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Amen. Tuko salama mikononi mwake. Ninapomalizia, ni muhimu tuweze kutambua kwamba Isaiah 54 inatukumbusha mambo matano.
Kisoma from verse 1 up to 14, yenye tuliambiwa, Isaiah 54 inatuambia mambo matano. Number 1, tunapaswa kuimarisha imani yetu. Number 2, unapaswa kuwa tayari kupitia ukuu wake na upanuzi wake ambayo amekuandalia. Get ready for expansion. Get ready to be lifted up. Usifikirie mahali uko ndio unastahili kubaki. Jitayarishe na uwe tayari kuinuliwa na kupanuliwa. Praise the Lord. Number 3, tuweze kujenga upya kile kilichoharibiwa maishani mwetu. Kwa sababu Mungu hana haja ya kututia aibu kwa sababu tumemwamini. Praise the Lord. God is rebuilding our wasted places. Anatujenga upya. Yale yalikuwa maishani mwako yaliyoharibika, God is renewing them. Praise the Lord. Hallelujah. Number 4. Tujikumbushe ya kwamba kukataliwa uliokabidhiwa nayo itakuwa jambo la zamani. Rejection ambayo umeface, kukataliwa uliokabidhiwa nayo itakuwa jambo la zamani. It will be a thing of the past, for God is bringing you back to himself. Hallelujah. Praise the Lord. Jambo la mwisho tunalojifunza ni utalisahau aibu ya ujana wako na lawama ya ujane. Hautayakumbuka tena. Praise the Lord. The reproach of your widowhood. Kizungu inasema, you will forget the shame of your youth and the reproach of your widowhood. Kwa hivyo tembea kwa ujasiri. Praise the Lord. Usiwe na aibu kwa sababu mikono ya Mwenyezi Mungu iko juu yako. Hallelujah. Hili neno linatutia moyo mchana wa leo. God is doing a new thing. Anakurejesha. Aibu yote itakuwa chini ya miguu yako kwa sababu Mungu anabadilisha sura yako. Hallelujah. Nataka kuamini kwamba kila mmoja wetu ameweza kuinuliwa na tumejifunza mambo mawili au matatu. Tutajifunza kuyaweka changamoto zetu miguuni pake, kwa kuwa nyakati zetu zote ziko mikononi mwake. Praise the Lord. Psalms 31 verse 15, Zaburi 31 verse 15, inatuambia, maisha yangu yamo mikononi mwako, uniokoe na adui zangu, niokoe na hao wanao nidhulumu. Bwana asifiwe. Yesu Kristu ni mumeo na muumba wako, kulingana na neno hili limepita siku ya leo. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Kwa nini hatuna furaha? Praise the Lord. Yesu Kristo ni mumeo. Yeye ni muumba wako, atakuhifadhi. Upendo wake haubadiliki na unabaki dhabiti leo, kesho, milele na daima. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Ni upendo gani huu ambalo unaweza pata yenye haibadiliki? In our relationships, utapata mtu anakupenda leo, kesho akupendi. But the love of God is everlasting. It remains true. Praise the Lord. Haibadiliki. Tuweke matumaini yetu kwa huyu Kristu, kwa sababu yeye ndiye habadiliki, jana, leo na milele. Bwana asifiwe. Kwa jina la Mungu Baba, na la Mwana, na la Roho Mtakatifu. Kweli ni upendo gani huu? Tuweze kumpigia Yesu makofi makubwa. Kwa wakati huu tutasimama tuweze kutukuza Mungu na matoleo yetu ya zaka, Thanksgiving offering. Wakati huu
kwaya wakiwa wanatupatia wimbo. Kazi yako katika kanisa hili. Jehova, tunakushukuru kwa sababu ya ibada
ambayo tumekuwa nayo. Tuomba ya kuwa Yehova mkono wako ukakuwa pamoja na sisi, ukaenenda mbele zetu katika juma hii ambayo tunayoianza siku ya leo, ukakuwa unatuondolea mambo yote ambayo ni maovu mbele yetu Mungu wangu, ukatupigania vita vyetu, manake vita vyote ni vyako lakini ushindi ni wetu. Ukatuangalia na jamii zetu, manake wewe ni Mungu mkuu. Tunajizingira na damu ya Yesu Kristo, manake twajua ya kuwa damu hii ni bora kushinda damu ya Abeli. Asante Mungu wetu, manake tumeomba haya katika jina la Yesu Kristo aliye mkombozi wetu. Sasa Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe na Mungu Baba yetu aliyetupenda na kutoa faraja ya milele na tumaini kwa neema, awafariji mioyoni yenu na kuwathibitisha katika kila tendo na neno jema. Kwaya, tushirikiane kwa neema. Thank you.